I was sharing with you this morning. Nilikuwa nashiriki na nyinyi asubuhi ya leo. Worship is a lifestyle. Kwamba kuabudu ni maisha ya kila siku. Worship ought to be in spirit and in truth. Na lazima ifanywe katika roho na katika ukweli. And worship has got two aspects. Na kuabudu uko na maeneo mawili. It is extreme submission. Ni utiifu wa hali ya juu. It is extravagant love. Na ni upendo wa kupitiliza. Extravagant love Upendo wa kupitiliza and extreme submission. na utiifu wa hali ya juu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. In the morning, I shared with you about Gideon. Asubuhi nikashiriki na mji la Gideoni. And in the life of Gideon, how he was totally submitted to the Lord. Kuwa katika maisha ya Gideoni vile alivyokuwa mtiifu kwa Bwana. There was a great submission in his life. Kulikuwa na utiifu mkuu ndani ya maisha yake. And that is why God was able to use Gideon. Na ndio sababu Mungu aliweza kumtumia Gideoni. During this session, Na katika kipindi hiki I want to share with you the extravagant love that we should show to our God. ningependa kushiriki juu ya upendo wa kupitiliza tunafaa kuonyesha kwa Mungu wetu. Extravagant love is also worship. Na upendo wa kupitiliza kwa Mungu pia ni kwa Mungu. What does extravagance mean? Sasa upendo wa kupitiliza Going overboard, kwenda zaidi, too much, wingi sana, excessive. zaidi na zaidi In this world, in our lives, katika ulimwengu, katika maisha yetu. nothing should be excessive. Usiwe na kitu cha kuzidi, Nothing should go overboard. kitu hakifai kupita mipaka. But in our love for God, Lakini upendo wetu kwa Mungu wetu, in our devotion for God, katika umoja wetu na Mungu, we need to be extravagant. tunafaa kuzidi, We need to be too much. tunafaa kuwa zaidi na zaidi, Extravagant zaidi love na zaidi. is worship. Hiyo ni kwa Mungu. In the Gospel of Mark, Katika Injili ya Marko chapter 14, mlango wa 14, the first two verses, hizo mistari mbili ya kwanza, it tells us that 2 days before the feast of Passover, kwamba katika sikukuu ya ile ya Pasaka, the chief priests and the scribes were planning how to catch Jesus and how to kill him. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanapanga jinsi ya kumkamata Yesu na kumuua. Secretly, they were having some meetings together Kisiri walikuwa na mikutano pamoja, and they were discussing how to catch him. na walikuwa wanapanga jinsi ya kumkamata. They had to be careful Walikuwa wakuwe makini because Passover was coming kwa sababu Pasaka ilikuwa inakaribia and Jerusalem will be filled with people. na Yerusalemu kungejawa na watu. So they were scheming and discussing what will be the best way to catch Jesus, what will be the best time to catch him, how to kill him. They were discussing all this. So walikuwa wanafanya njama, ni wakati gani mzuri wa kumkamata, ni wakati gani mzuri wa kumuua. Walikuwa wanapanga hiyo kisirisiri. When this was going on one side, Hii ilikuwa inaendelea upande mmoja. a man called Simon invited Jesus to his house for dinner. Mtu mmoja anaitwa Simeoni akamkaribisha Yesu kwake kwa maakuli ya jioni. Jesus was the chief guest there. Na Yesu alikuwa mgeni mkuu pale. He was sitting at the table. Alikuwa amekaa pale mezani. Many other friends and important people were there. Marafiki wengi na watu maalum walikuwa pale. And Simon was talking to Na Jesus. Simeoni akawa anaongea na Yesu. The others who had been talking to Jesus. Na wengine pia wakaongea na Yesu. But Jesus knew that his agony was coming very close. Lakini Yesu akagundua kwamba ubaya ule ulikuwa unakaribia. Every hour was a countdown. Kila muda ulipokuwa ukienda ukipungua. It was getting closer and closer for that time when he will be tortured and beaten